Hasan di sana. Hasan di sana. Nachukua fursa hii kwa sababu mgeni wetu rasmi kwa Shinezi leo amefika. Niwakaribishe rasmi katika kikao hiki chetu katika hafla hii ya kutuza wanafunzi wetu. Tuzo mwaka wa 2017. Mgeni wetu mstahiki Kenya Libora, mwalimu mkuu mtawa Anastasia, vile vile mtawa Jean Francis, msimamizi wa watawa wote katika eneo hili la Mashariki ya Afrika almaarufu Eastern African Region, mwenyekiti wa halmashauri ya walimu na wazazi PTA, wanachama wote wa PTA, wazazi wapendwa, walimu, wanafunzi, mabibi na mabwana na waalika wengine wote ambao mmehudhuria hafla hii leo, ninaomba kuwasalimu na kukaribisha. Wakubwa wangu, shikamoni. Wenzangu, hamjambo. Na wandogo wangu pale, nataka nipewe shikamoo yangu. Wanafunzi, nataka salamu. Nataka nisalimiwe. Siasikia bado? Shikamoo. Marahaba, hamjambo. Hamjambo mwalimu, shikamoo. Tuko tayari? Kama tuko tayari, tumpigie Yesu makofi. Tena shangwe kwa Yesu. Shangwe na vigelegele. Thank you. Thank you very much. Ningetaka kusema vile vile, miaka mitano ijayo Loreto hapa Kenya itakuwa inaadhimisha na kusherehekea miaka 100 tangu kuasisiwa hapa nchini Kenya. When you look at some of the badges that we are wearing, is Loreto at 100 celebrating God's faithfulness. Miaka 100 si jambo dogo. Ni shukrani kubwa kwamba kwa muda wa miaka 100 tumekuwa tukisonga mbele kuendeleza sio injili tu, vile vile kukuza vipawa vya wanafunzi wadogo ambao wameinukia wakakuwa wakawa watu wazima. Kila mtu karibu sana. Feel at home, enjoy. Asanteni sana.